Aliyekuwa waziri mkuu hapa nchini Bwana Raila Odinga pamoja naye rais mstaafu Uhuru Kenyatta wameweza kutua upande wa Nairobi kwa ziara ya matembezi siku mbili pekee baada ya kuweza kusitisha maandamano hapa nchini. Bwana Odinga anatazamiwa kuongozana naye Uhuru Kenyatta kuelekea katika hospitali ya Kenyatta National Hospital pamoja na Mbagadi Hospital kwa matembezi siku ya leo Jumanne. Akihakikisha hilo, mtangazaji maarufu hapa nchini aliweza kusema kuwa viongozi hao wawili wataweza kutembelea majeruhi walioweza kupata majeraha kipindi cha maandamano hapa nchini na iliyoweza kuwapelekea kuweza kulazwa katika hospitali hizo ili kuweza kuwatakia afueni ya haraka. Ziara hiyo ya viongozi hao wawili wa muungano wa Azimio moja wa Kenya inakuja kipindi bwana DPP Nurudini Haji anatazamiwa kuweza kutupilia mbali kesi zote za wahusika wa maandamano walioweza kunaswa na maafisa wa polisi kipindi cha maandamano yake Raila Odinga hapa nchini. Hata hivyo, Raila Odinga pamoja na muungano wa Azimio moja wa Kenya waliweza kuahidi wataweza kuendelea na maandamano yao ya mass protest hapa nchini baada ya wiki moja pekee endapo muafaka pamoja na masuala ambayo walikuwa wanataka Rais William Samoei Ruto aweze kuyatekeleza hayataweza kufikiwa. Zidi kupiga subscription na rejina mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa. Ukiwa na wakati unaweza kuniita Osimo Ezra.